Najua, sasa tumeshajua ukweli iko na Raila ndiye anachelewa. Baba na hivi vitu zingine anatucheleweshanga sana. Sijui ni nini. Baba sijui ni nini. Tumeshajua Ruto hakushinda kura. Ndio maana Jose Kamaga ako Kenya. Kuindafia safa. Hiyo tumeshajua. Jose Kamago ako Kenya kuchokora saba. Achokora saba ndio akubali funguliwe wapate Raila akushinda. Na sisi si hata hatujui. Na Raila wewe ungetuambia huyu Jose Kamago ako hoteli gani? Kama ako ile hoteli yenye Omanga alimangwa twende tumumange. Baba anachelewa. Evidence iko ya kutosha. Baba alishinda kura. Ama huyo Jose Kamago ndiye alikuwa na mango manga. Sisi hatuwezi kaa tukingojea ujinga ikihappen katika nchi yetu ya Kenya. Baba tunajua alishinda kura. Na ndio maana Ruto akatoa yule Jose Kamago kukuja hapa Kenya kwanza kuchokora sava. Tunataka tuambie Ruto hata ufikishe unga Kobole. Sisi hatuna haja na unga. Ilikuwa ikitoka 200 nilikuwa nakula unga. Hakuna siku nililala njaa. Hakuna siku niliomba mtu. Nilikuwa nakula ugali kila siku. Hata ifike ten babu hurumia msali. Wewe ndio unaweza hurumia umpee miguu ya kuku akule kwa sokoni. Sisi haja yetu ni sava. Fungua sava tujue ni nani alishinda kura. Tukishajua ulishinda tutakutambua kama president. Lakini kama hujafungua hizo porojo unasema, nimesikia jana umekubali ati maongezi kuje nje ya bunge. Bwana baba ni simba. Baba ni simba. Na venye tu alisema gari yake iko na ngozi kushinda ya ndovu. Akili yake hakuna mtu wa Rift Valley na Mount Kenya unaweza linganisha. Chenye mnaona leo, Raila aliona miaka 10 imeisha. Na nyinyi ndio unakuja kuona saa hii. Hakuna mtu alijua alikuwa anajua Jose Kamago aka hapa Kenya. Hata Ruto alishtuka. Kusikia Raila akisema Jose Kamago hako. Ruto alishtuka, ni nani ameambia huyu mzee? Huyu mzee ni nabii mkubwa hii Kenya. Huyu ni nabii mkubwa. Anashinda hata Ezekiel. Raila ni nabii. Ezekiel ni number 3 huko. Raila ni nabii number 1 nchi yetu ya Kenya. Akitabiri ametabiri na ina happen huko. Kwa hivyo tunaambia Raila na timu yake msikubali kulala. Tukiwa na kijana mhandisi wa babu wenu. Msikubali kulala. Hii kitu lazima tuhakikishe wizi ya kura imeisha Kenya. Sasa kama Raila ako na 78 years. Na bado anapigania haki yake. Na wewe uko na 23, kazi yako ni kulewa, uko normal. Uko na akili mzuri. Haki yako utajua siku gani? Tunaambia baba asilale, sisi tuko nyuma yake, liwe na liwalo, tutapambana. Omanga, kweli alimanga. Na yeye ndio ulisikia Ruto akisema bottom, alikuliwa akainua. Na alikuliwa kama melala hivi. Hii ni up. Na huku. Omanga alikuja mzuri. Akakuja kuinua juu mwenyewe. Sasa shuali. Wewe ni mkisi. Wakizimu umeingia kwa vitabu. Kungoa macho mlingoa. Mtoto. Nangoa macho. Omanga mkisi. Amekuliwa mpaka amelewa. Amechanganyikiwa kwa nanguwa na kumba kwa uchi. Sasa ukiwa na kazi. Wewe Omanga ni andi yako Omanga. Unaamuka asubuhi simu inalia ndindiri. Breaking news, Omanga kuliwa mpaka achanganyikiwa kwa loji. Hiyo sasa nini? Ameabisha wa Kisi na hajakuliwa kwingine Western Hotel. Yaani serikali ni ya umalaya. Yes. Kuanzia juu. Simuliona juzi huyu president wao mwezi mmoja imeisha. Yule mama alikuwa na cross route akimfungia mkono kwa matiti hivi. Simuliona. Si hata hiyo klipu yuko. Kwa hivyo, Mr. Speaker, hii serikali ya UDA ama kampuni ya UDA haina haja na mwananchi wa kawaida. Wanafunza tu watoto vitu mbili.
kukulana na kukaa uchi. Sasa mtoto wa standard 1 siku hizi watoto wanakimbiza kwa kama mimi kijana yangu nikienda nyumbani haezi kubali nikae na simu kwa mfuko. Yani anataka ingie YouTube, aingie Twitter, aingie wapi achokore. Sasa mtoto mdogo ako na simu anafungua anaona matakoyo manga na ni nyeusi kama mchanga ya jakaranda. Matako nyewezi onyesha mtu angalie mara mbili. Mimi kama ukanga siwezi kula manga. Unaangalia wapi ndio usimamishe? Unaangalia wapi? Akivaa nguo nilimuona akipanda miti nguo amenona. Kumbe kutoa nguo ni shapeless. Uwezi jua matapi kwa hapi, kiuni kwa hapi, mgongi kwa hapi. Na huyo mwanaume na mpongeza. Alifanya kazi mzuri na akaonyesha Omanga ni malaya. Kuweka kwa mtandao. Tukaona. Tukajua hii serikali. Ni serikali ya kukulana. Hata pia mimi. Nataka Sabina Chege ni kule. Karanda oi. Sinajua kuchagua. Sasa bina jega ni mali safi. Hata chakula ya watoto iko chonjo. Siti galawe iko chonjo. Huku kwa uzo chonjo. Na huko kwingine chonjo. Kwa hivyo ukikula unakula kitu smart. Kwa hivyo mimi na malija nikisema tafadhali Sabina Chege mahali huko. Hata kama uko UDA najua pengine Songa alikupitia hata pia mimi nataka nipita hapo.